unaweza ukasema ni kipi kimejiri hapa? Ni gari hii hapa ya T823 DLR hapa mitaa ya Mbezi Beach Makonde. Gari ilipita kwa kasi sana mitaa hii hapa ya karibu na kanisa la The Pool of Siloam. Haikueleweka dereva amepatwa na kitu gani, lakini kasi yake ilikuwa ni kubwa sana, hatimaye kuvamia bajaji iliyoko mbele yake mpaka kusababisha wanajamii wote kutaharuki. Ngoja tusogee tujue kipi kimejili mahali hapa. Twenzetu ni Caleb Fahari, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dogo usishike mlango. Baba unatakiwa ulizie ile bajaji kama wametoka wazima au la. Unatakiwa ulizie. Unajaribu kuzungumzia. Hiyo ulizie angekaa kidogo. Kidogo angetumia. Kwanza jiopa gari kwanza. Hata akili yake ingekuwa ni mmoja wapo wa majeruhi wa ajali hii hapa iliyotokea hapa Mbezi Beach Makonde. Naye pia tuna mawili matatu ya kuzungumza naye tufahamu kipi kimejiri. Kaka vipi mambo? Swali kwema. Kwema, kimekujia nini hapa? Sisi tulikuwa kwenye bajaji tunaelekea zetu Mbezi Garden. Ehe, ikawaje? Ghafla tuko hapa kwenye la road ikatokea gari speed ikagonga bajaji yetu hapa. Lakini namshukuru Mungu sijaumia, nimeumia kidogo sana so. Wapi tunaona? Ni mguu, unaona unashika mguu na nini, umepata majeraha yote? Ah, kidogo sana nimechunika kwenye goti. Okay, asante sana. Asante sana kaka. Vipi na jamaa yuko hapa dereva? Dereva bajaji katoka kwenda kuongea na dereva wa gari, maana dereva wa gari kapaki kule. Okay, ngoja tumfuate tupate mawili matatu naye kutoka kwake pia. Asante sana kaka. Ugua pole ndugu yangu. Okay. Na hii hapa ndio bajaji ambayo ilikutwa na janga hilo siku hii hapa ya Jumamosi. Bado hatujapata mwafaka, lakini simu amepigiwa polisi na TANESCO kwa sababu ya uharibifu mkubwa wa nguzo za umeme. Okay, huyu hapa ni mmoja wapo wa walioshuhudia tukio hili hapa wakati linaanza kabisa, kwa sababu yeye yuko pembezoni mwa barabara hii hapa. Kaka, mambo ni vipi? Bwana poa. Tuambie kipi kimejiri hapa, sababu watu ni wengi na kama tunavyoona ajali imetokea hapa. Kipi kimeanza? Ni gari tu imekuja kwa kasi ikagusa bajaji hapa na nguzo ya umeme. Ehe. Ndio hicho tulichoshangaa sasa hivi ndio. Na TANESCO anaingia. Vipi jamaa alikuwa ni mzima kabisa wakati anakuja? Alikuwa yuko vizuri. Sema tisi za maisha tunawezekana na mawazo. Kwa hiyo sio ulevi, sio chochote. Wala ni mchungaji ajani. Okay. Na vipi? Hamna alipata matatizo yote hapa? Hakuna, zaidi ya kuchunika tu vidonda vidogodogo tu basi kawaida. Okay, nashukuru kaka. Asante sana kwa ushirikiano wako. Amina, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Okay. Matatizo ya jamani ni mtu anapata. Aleo. Yaani mzee ana habari kwamba amegonga chochote ya juu inafuata. Wewe ndio ukiwa huyo aleo. Okay, nikikutangazia kutoka eneo hili hapa la ajali ilipokuwa imetokea hapa Mbezi Beach Makonde. Mimi ni Caleb wa Caleb Fahari, usisahau kusubscribe, ku like na ku comment. Nakupenda sana rafiki wangu.